jana hali ya kuwa nimesimama leo kutokana na MC alichokielekeza ataka nirudi jana. Nilikuwa nimejiandaa kwa leo, lakini sina budi nifuate amri ya mwalimu wangu Sheikh Alamu nirudi jana. Kwa kuwachunga wazee wangu mashehe zangu Sheikh Muhammad Khatib, mudiru madaris shafsia, Sheikh Ramadhani Madhgurub, naibu mudir madaris shafsia, nitajitahidi kama nukta zote mbili zitapatikana leo na kesho sawa, la ikikosekana ile ya leo, basi nitaanza ile ya jana. Jana palikuwa na maarudhati, ulimwengu kwa sasa hivi uko kiganjani. Sikuwepo kiwiliwili changu, lakini roho yangu ilikuwepo, na kwa kuwa na mimi ni mtu wa digital, nilikuwa kila sekunde napata habari zote za mwambani. Niwashukuru wote, au yule wa kwanza kabisa alianzisha fikira hii, kwani Mungu anasema la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Atahadduk li ni'matillahi shukr. Nawapongeza na nampongeza sana yule wa kwanza kutoa fikra ya kuleta jambo kubwa kama hili kwenye mji mkubwa kama huu wa historia. Niazi kwa mpeheri na aende kuanzisha heri kama hivi, iwe ndio tabia yake na ndio kauli zake. Yule aloweza kuelekeza wapi tukatafute udhamini wa kuweza kuja kuiadhimisha ilmu. Wama yuadhim shaira Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Kwa kweli amefanya jambo kubwa, kwani huwezi kuadhimisha, huwezi kusimamisha Uislamu pasipokuwa na ilmu. Ilmu ndiyo inaongoza Uislamu, ilmu ndiyo inaobakisha Uislamu. Uislamu usingebakia kisika ya kuwa zama za sasa hivi, wale ahlul ilmi ndio watu dhalili, ndio watu duni, ndio watu wanaodharaulika. Imefikia mpaka simu za walimu hazipokelewi na baadhi ya watu maskini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakati hapo amesema Mtume, walimu hawa ndio mawarithi wa mitume. Kwa hiyo iwapo una mdharau mwalimu, rudi kuwashukuru na kuwapongeza watu wa mwambani waliopata fikra wakasimamisha kitu kikubwa kama hiki. Niyo kuangalia rangi wala kuangalia mabati, haina neno itakapofikia imetoboka ya kuja imerudi kwenye asili. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata msikiti wake kwa anaungalia ilikuwa kihuja na msikiti Mtume akisujudi kwenye matope, haikuwa ni kitu cha ajabu wala ni kitu kibaya, isipokuwa kuyatengeneza mazingira mazuri ili ibada zifanyike vizuri. Hiki kinaonekana hata msikiti wa Maka na Madina ukiona utaona kwa vizuri. Lakini basi kinachotakikana ili yule aliyofanya hili apate malipo mazuri na yaendelee, ni vizuri wazazi msimamie hilo kwa mabali, kuhakikisha wanafunzi wanakuja madrasa. Kama vile roho zinazopasuka asubuhi, watoto wetu wameenda shule ama hawakwenda shule, basi roho zetu zipasuke vile vile, watoto wameenda madrasa ama hawakwenda, au madrasa iwe mara mbili ya kule shule. Kwa sababu huku ilmu hii mnaidharau, kwa sababu ilmu hii iko katika dhamana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bahati mbaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana ndugu hapa duniani, hana rafiki, hana jamaa. Kwa hiyo haogopeki kikweli. Lakini kwa kuwa zile shughuli zile ziko chini ya serikali, serikali ina wenyewe, kila mmoja aogopa, kila mmoja ana wasiwasi. DC atakuja, sijui mtendajikata atakuja, kule muna budi ufanye jitihada, lazima mwanao asome, maana serikali itakukamata. Lakini haya ya Mungu, mwenzangu bahati mbaya hana nduguzi, hana jamaa,
kila mmoja afanya ujeuri atakavyo kutuombeana Uislamu. Uislamu ataongea siku ya Ijumaa, Uislamu ataongea siku ya Idi, Uislamu ataongea siku ya Maulidi. Tunakusudia sio kitu sawa. Kwa watu wa mbali kuishukuru neema hii, huo ni upande wa wazazi. Tuwalazimishe watoto waje madrasa kusoma. Chengine ambacho ni muhimu ndio kile tulichosema, idhari ya walimu. Watu wa mbali mliofanya jihada mkapata madrasa nzuri kama hii, hakikishe mwalimu wenu afanane na madrasa hii. Mwalimu wenu afanane na mji wa mbali. Msimuache mwalimu akawa kama yuko system gani. Sitaki kushera ndio sitaki watu kwenye wapi. Lakini kitaje kichote kile, lakini nimekumbuka. Alhamdulillah. Kwa hiyo watu wa mbali, hakisheni mwalimu wenu anafanana na madrasa yenu. Wallahi sita acha kusabati, nimepata mwalimu mjanja, mwalimu anayejitambua, mwalimu mwenye jitihada nzuri. Na nyinyi jitahidini kujitambua, jitahidini kuwa na jitihada. Maonyesho ya jana yalikuwa mazuri, mwisho wa mwaka jana ilikuwepo yalikuwa mazuri, japokuwa si nafasi yangu kutafsiri Kiarabu nilisoma na wanafunzi. Hiyo ni kazi ya mudiri na naye mudiri. Wangeniambia tafsiri pia ningesema, lakini wao hawajatuma huko. Lakini taswira ya hafla ya majlisi ilikuwa nzuri kusimamia. Na nyinyi kumlipa watu wa mbali, hakikisheni na nyinyi mwasimamia. Mwenye kuwatendea wema mlipeni, kama hamwezi kumlipia mwombeeni Mungu. Isigeuke mkamhusudu baada ya kumwombea Mungu. Mwombeeni Mungu, mwangalieni mtoto wangu bado mdogo, mumnasihi, mumkanya anapokosea, mumsaidie. Haiwezekani wewe swala hili wenda swali una kanzu mbili, kisha kuna nyingine tuko kwa kundi, kuna nyingine tuko tayari kwenye basi zaje, mwalimu ana kanzu ile ile. Haiwezekani, sio kitu kizuri. Mwalimu aliyofanya mazuri haya, hii madrasa isingekuja. Riziki inamfuata mtu, riziki ya mtu inamfuata pale alipo. Ingekuwa si mwalimu mzuri huyu, asingepata madrasa nzuri. Lakini kwa kuwa ni mwalimu mzuri, ndio maana kapata madrasa nzuri. Na ingekuwa mwalimu si mji mzuri, si mji wa hivyo, usingepata madrasa hii. Lakini mwalimu aliyozalisha hayo, aliyokuwa tena hayo, itakuwa si mji wa hivyo. Ni maneno vipi haya? Sasa hakikisheni hamtayarishe Ayubu kwa mbali. Soleteni watoto, mwangalieni mwalimu awepo, ili aweze maalumati yake kuyatoa kwa nafasi nzuri na kwa uhuru nzuri. Hii ndio sehemu yangu ambayo kama jana nikiwepo kwenye mwenyejo ilikuwa ni hii. Sitaki kuelekea sana, ili ni msite kidogo sehemu nyingine. Sehemu nyingine ambayo kwa hata tukitaka kusema leo, nina kitu kinasikitisha. Baada ya kufikia kwa muda mrefu, walimu zangu, mashehe zangu, kuzungumza sana na Wahabi wanaopinga Maulidi, wanaopinga Hijma, wanaopinga Talkini, wanaopinga Tawasilati hizi. Kwa muda mrefu zimetoka shawahidi za nguvu za kielimu, lakini kuna kitu nimekaa kimetia wasiwasi sana. Ndio wasiwasi huu ukaanza kunitana na kikatana. Na bahati mbaya ni sisi kina mzee, tuna wadogo zetu, kuna kaka zetu, tuna baba zetu, tuna wajomba zetu, ndio mawahadu mwekikuna kwa fatabiruni yuzibu kumuwa. Mungu asema kama matakakuwa muo mampela Mungu kweli, Mungu asemi tume. Mungu mwenyewe ndio anatoa agizo hilo. Mtu anasemaje? La yu'minu ahlukum hata akunu ahabba ilayhi mimma